sisi tunakuambia, sisi ndio jeshi yako. Hawa MCs ambao wako hapa na wote 100% sisi tuko nyuma yako. Na wameambiwa vizuri hapa, kazi yao ambao wamepewa ni ya kukosoa national government. Pia nayo iko na dosari zake. Waende wakakagua, sisi kama yako iko na dosari, sisi ndio tutakagua serikali yako. Kanaambia the other guy, si ndio tuambie namna hiyo? Governor kama angekuwa na wizi, saa hizi hatungekuwa tumejenga ECD center 124 ambazo tumejenga. Tupigie governor makofi. Governor kama angekuwa na wizi, watoto wetu hawangekuwa wanakunywa uji shuleni, hawangekuwa wanakula mayai shuleni, hawangekuwa wanakunywa maziwa shuleni. Ukweli ama uongo? Kama huyu governor angekuwa na pora pesa ya umma, saa hizi bora tungebaki kwa ile shilingi milioni 100 ilikuwa inapeanwa na wale governor wengine. Ukweli ama uongo? Kwa mwaka wa kwanza atapeana 300 million. Kwa huu mwaka hizi ni forms ziko hapa. Tunapeana 500 million. Na governor anajua tatuongeza ifike 1 billion. Ama namna gani? Tumpigie governor kama ungekuwa mwizi. Zile hospitali zilikuwa zimeachwa na governor Kabogo kama hazijakamilika, ya Dogoto, ya Bibilioni, ya Rally Level 4 hospitals hangekuwa amekamilisha. Si ni kweli? Governor kama angekuwa mwizi, zile hospitali ambazo tumeanza mbili level 4 za idadi ya milioni 250 ya Kwale Juja na ya Karoli hazingekuwa zimeanza. Tupigie makofi. Kama angekuwa mwizi huyu, zile hospitali za level 3 hospital ambazo tunaanza ama tumeanza 13 za level 3 ambazo ziko na vitanda 26 kwa kila moja hazingekuwa zimeanza. Hata kama mtoto ni mjinga namna gani, hawezi kuenda darasa miaka 10 na akose kujua angalau kitu moja. Ama namna gani jamani? Sasa mimi nimekuwa kwenye hii darasa miaka 10 kule kwenye Senate. Na mimi napendaga kuambia watu, hata wenye wanajaribu kututingiza, wewe tembea kwanza, safiri kwenye hiyo Senate. Hiyo Senate iko na record. Angalia zile ile kazi na zile bill na miswada ambayo imepitishwa na Governor Wamatangi. Alafu sasa ukishaona huko, sasa rudi uongee. Hii mambo hiyo mnajua, mambo ya one man one vote one shilling ilikuwa ni yangu. Tulipambana naye, sasa watu wetu kwa hii region yote tunaweza kusema kuna mwangaza mbele. Tulipambana na mambo ya wafanyikazi biashara wetu kuleta mswada wa kuhakikisha kwamba wale tunaita micro and small enterprise traders pia wako na jinsi ya kusikilizwa na kupata. Sasa ile kitu tunawaambia wenzetu hapa kwenye hii kaunti ambayo tumechaguliwa pamoja, jukumu ni moja. Tuko na miaka 5. Tafadhali kila mtu mahali umetumwa, kama ni MP, kama mimi kama governor, senator, MCA, tafuta mahali upo, sisi wote tuungane hapa Kiambu tukua tunarudishia watu wetu. Ama namna gani jameni? Ukipata 5 lete tuongeze. Governor akipata 10 lete tuongeze. MP akipata 10 lete tuongeze. Ndio hii kaunti yetu tuweze kuendelea mbele. Nchi nzima imenyamaza, na waomba wana Kiambu tuige mfano mzuri. Nchi nzima ukisikiza kule Western watu wamenyamaza. Hii story mingi ya kelele kelele ya siasa hakuna. Ukisikiliza kule upande wa Rift Valley, Rift Valley wamenyamaza. Kwanza hii ni dalili. Sikiliza kule Pwani, watu wamenyamaza. Kila mtu anashikilia na kuangazia mahali yake ndio warudishie watu yao. Sisi hii Kiambu hatuwezi na hatutakubali ya kwamba turudi ile njia tu ya kelele kelele. Hiyo kitu mnasikia Odisa anasema hapa, mambo ya uliza tie kuku sijui tule tushui tuliletwa. Jameni, hata mtoto wa nasari, hata mtoto wa nasari anajua hawezi kwenda kwa supermarket kununua tushui. Iko kwa hapa siya ya supermarket tushui. Tunakuanga kama ukitaka kusaidia wa mama, unaenda mnaandika mkataba na serikali. Mkiandika na serikali, wanatengeneza hiyo mayai, inawekwa incubator. Baada ya siku 30 inakuwa ni kuku, alafu tena inakuwa siku 30 tena kukua ni kuku mzuri, inakuwa watu. Huo utaratibu hawezi kukuja kusema ati serikali kuu walilipwa pesa ya kuleta tushui, ati na tena hiyo tushui haiku kukuja. Kwani tunataka kusema kwamba serikali kuu imekuwa mwizi? Serikali kuu hii tushui tunatokanga kutoka kwa wale watu wanaitwa kali. Hapo sijui kama kuna mtu hajui kali.